tunakuja kwenye neno la mungu asubuhi ya leo baba tunakushukulu katika kitabu hiki cha muhimu cha walumi asante kwa jinsi unavyotufundisha kupitia hicho bwana na tunajua kuna zaidi tutajifunza leo tunajikabidhi kwako roho mtakatifu kuwa mwalimu tunaomba utukuzwe tunapoenda kujifunza juu ya neema yako ya jabu ndani ya yesu kristo na tunaomba katika jina la yesu tunaenda kuangalia walumi sura ya tano tukianzia mstari wa kumi na mbili hadi wa ishiina moja kama tuonavyo hilo ndio eneo letu la leo na ufungue hapo nataka nikuambie jambo unapoongelea na mtu juu ya makazi yasiyohamishika je ni mambo mangapi muhimu watasema nafasi nafasi au mahali mahali unaweza kununua nyumba mbaya katika eneo la kifahari na thamani ya ile nyumba isishuke bei kutokana na nyumba ilivyo kwa vile ni mahali ilipo pangeongezeka thamani ya nyumba ni mahali panapoweza kutathmini gharama ya nyumba unaweza kuchukua jengo zuri ukaliweka kwenye eneo duni likawa na thamani ndogo kwa nini na wengine hufanya makosa huweka majengo mazuri kwenye maeneo duni na wanatumia milioni mia moja kujenga nyumba na kubolesha ni jambo jema lakini haibadilishi thamani ya jengo ukitaka kujua zaidi ya maeneo nitafute baadaye nikuambie zaidi kiroho ulimuuliza mtu yoyote anayejua maisha ya rohoni yakoje ni maneno yale yale matatu nafasi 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 amen ni nafasi yetu na hii ni sehemu tunayosoma leo inatuambia hivi tuko katika nafasi eidha ya adamu au ya kristo uko katika moja au mbili katika hao wawili kwa kweli nimepata barua pepe kutoka nchini marekani wiki hii ikiuliza huduma yako ina misisitizo gani ndiyo tuna misingi ya kujitambua huduma yetu ni kutambua na ukweli hujitambua ndani ya kristo kwa vile yote hutoka ndani ya hayo watu wakijua hayo kwa usahihi yote yatakuwa sawia itakuja kama ilivyosula kama ilivyotakiwa iwe ni nafasi zetu zinaamua hali yetu mpango wetu sio kile tunachokifanya hutufanya tuwe bali kujua wewe ni nani ili kufanya uwe ni nafasi inayoamua ubora na thamani ya maisha ya mtu na sasa hii ni sehemu inazungumzia haya kwa kweli hatuendi kusoma bali tunatambua kutoka kifungu hiki mstari wa kumi na mbili sura ya tano hadi ya ishiri na moja neno la mtu mmoja linajirudia au mtu mmoja kwa tendo la mtu mmoja utaendelea kuliona kwa mfano mstari wa kumi na mbili hebu tuangalie kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti na hiyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wametenda dhambi hebu tuende hadi mstari wa kumi na tano lakini kalama ile haikuwa kama lile kosa kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wale wengi walikufa sawa najua huyo siye yesu maana yeye hakutenda kosa lolote si zaidi sana neema ya mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja yesu kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi huyo mtu mmoja ni kristo kwa ajili ya wengi sula ya kumi na sita kwa kadiri ya yule mtu aliyefanya dhambi si kadiri ya kile kipawa kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu bali kalama ya neema ilikuja kwa njia ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki mstari wa17 kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja yesu kristo basi tena ikiwa kwa kosa la mtu mmoja watu waliohukumiwa adhabu kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima je waweza kuliona hili maelezo yako wazi yamejipanga sawasawa hapa kuna watu wawili adamu na yesu yale waliyofanya yaliathiri waliokuwa ndani yao walitenda kwa niaba ya wale waliowakilisha na waliowakilishwa walivuna matendo yao ndiyo maana tunasema na hilo ndilo kwa sasa tunaenda kuliangalia juu ya fundisho la dhambi ya asili ndio maana kuna mateso mengi ulimwenguni kwa sasa kwa sababu ya tendo la mtu mmoja ndiyo maana kuna mateso mengi ulimwenguni sasa kwa sababu ya tendo la mtu mmoja hilo likafungua mlango wa mauti na maasi sasa tunapopitia vifungu hivi hebu niongelee mambo kadhaa nambari moja si kifungu chepesi kukielewa ni kifungu cha mapokeo lakini mnajua marafiki walakahuli uandikwa kwa ushirika kama huu mimi na wewe walikuwa na matatizo yao walikuwa na mipango yao walikuwa na familia zao walikuwa na biashara zao walikuwa na mambo ya kufanya kama mimi na wewe walikuwa na matatizo hawakuwa na tofauti iliyogonga watu kama wewe na mimi kwa hiyo kukubaliana na kujaribu kufanya nyepesi kuelewa tuwezavyo ni jinsi ninavyofanya hivyo jambo la pili ni hili utakwenda kusikia mambo leo ambayo utasema si haki hilo si haki jinsi mungu alivyoweka hapo si sawa na unajua marafiki na nitaafiki nanyi ningeafiki pamoja nanyi kuwa mungu hajafanya hakika kusema atatenda haki na wala uhitaji yeye atende haki kama mungu ana haki huo ni msumali katika jeneza letu amen kama mungu ana haki huo ndio mwisho wetu unajua yeye kuwa na haki ni sisi kupata tunachokistahili sasa tunaonyesha mikono yetu tunanyosha mikono yetu ambayo tunataka tupate tusichostahili mtunga zabuli anavyosema umeshughulika na dhambi zangu hakutupa sawa na makosa yetu asante mungu kwa ajili ya hilo kama mashariki ilivyo mbali na magharibi ndivyo alivyoziweka mbali zambi zetu nasi kwa maana nyingi hakutupa sisi tunachostahili haki inakupa unachostahili rehema haikupi unachostahili mungu alishughulika nasi katika neema na tukaona huyu tunapoendelea lakini utaamaki kwa mengine nitaenda kusema na mambo yasiyokustahili yataendelea kukugonga jaribu ya kuwa na subila katika kipindi hiki sawa sasa tunaanza safari katika adamu kila mtu alianza safari katika adamu sisi ni watu wa adamu na ni matunda ya adamu sawa tunatoka katika hazina ya adamu na paulo alisema katika sura hii vitu vingine ambavyo nataka kueleza cha kwanza nafasi yetu katika adamu katika adamu tulifanywa wenye dhambi hebu tuangalie mstari wa kumi na mbili tena sehemu ya kwanza tu kwa hiyo kama vile dhambi kwa kupitia mtu mmoja iliingia ulimwenguni tulifanywa wenye dhambi katika adam sasa naomba kueleza hili haimaanishi kulejea katika ukweli kwamba mimi na wewe tulizaliwa na asili ya dhambi na biblia inasema katika ma, maneno mbalimbali mbali, ya maandiko lakini haielezi hilo hapa najua mungu alipomuumba adam kama vile alivyoelezea hapa katika sura yake katika mfano wake ukiitwa sura ya dhambi au mwili au nafsi sawa na biblia inasema adam akamleta mwana katika nini mfano wake baada ya sura kuendelea kwa kizazi cha adam kwa hiyo tulizaliwa katika dhambi na, tufany, na tufanyike wenye dhambi kwa sababu ya kutenda dhambi tunatenda dhambi kwa vile tulizaliwa wenye asili ya dhambi ndivyo watenda dhambi wanafanya amen unajua katika sura ya kwanza hadi ya tatu tunaangalia ukweli kwamba wote walitenda dhambi binafsi tulitenda dhambi lakini hatuongei katika sura hii tendo la dhambi inaongelea dhambi kuu sasa daudi anasema kwa mfano nani awezae kuleta kitu kisafi kutokana na kitu kichafu hakuna chanzo ni kichafu na tunatoka kwa kichafu kwa hiyo tumekuja na asili ya dhambi daudi aliliweka hivi nilizaliwa katika uovu na katika dhambi mama yangu akatunga mimba sasa anaongelea dhambi ya asili katika sehemu hii paulo haongelei juu ya hilo analoliongelea ni hili wakati adamu katika bustani ya edeni alipoambiwa asile tunda la mti ule adam hakujiwakilisha yeye aliwekwa kwa ajili ya matatizo ya kizazi chote akichukua lile tunda aliwekwa au alitengenezwa kwa ajili ya wenye dhambi kwa kizazi chote hata kabla hatukuzaliwa tulipangwa kuwa wenye dhambi angalia sura ya tano na msalwa wa kumi na tisa kwa kuto kutii kwa mmoja wengi walifanywa wenye dhambi neon kufanywa kwa kiunani ina maana tengenezwa ikielezea mwenye dhambi anayechukuliwa na mungu na ilitokea kwa vile adam alitenda dhambi inakuwa kama hebu tuseme kwa mfano hii ni nchi imeamua kwenda kutupa mabomu upakistani au penginepo kama huko ghafla tunakuwa vitani na ile nchi lakini sina tatizo na watu hao dhambi ni kubatili sheria kuvunja sheria kama hakuna sheria hatutaonyesha chochote kusema hapo umetenda dhambi unaelewa hilo mstara wa kumi na nne walakini mauti ilitawala tangu adamu mpaka musa nayo na ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifanyayo kosa alilofanya adamu angalia adamu alipewa sheria usile tunda la mti ule ukila tunda utakufa kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sheria lakini watu waliendelea kufa ndivyo walikufa kiukweli unasoma mwanzo mlolongo mrefu wa kizazi alimo fulani na fulani na inasemaje katika kila tukio na alikufa umri kadha wa kadha akafariki na unajua kuna vitu viko siku zote za maishani kifo na ushuru unaweza kukuwepa kodi usikuwepe kifo kipo maishani walikufa kwa sababu dhambi ya adamu nasema nawe utapitia lakini usimpige mbeba ujumbe na jaribu tu kukutafsiria wewe hili hapa kuna jambo lingine na hii ligumu kulielewa na pengine lina majonzi mno watoto wadogo wanakufa watoto wadogo kabla hawajaishi hata siku chache je ni dhambi gani inawaua si dhambi yao dhambi ya mtu mmoja na mauti iliwafikia wote angalia tutapitia kifo utaishi hata miaka mia moja wengine hawajafikia hata mmoja huna tatizo na watu hao si wajui watu hao bali kwa vile jamii yangu unajua kwa vile sisi ni wa australia sisi nchi hii nchi yote hii iko vitani maadui wa nchi ile je unaona adam, kwa hiyo adam aliwekwa kizimbani akiwakilisha kizazi chote alitenda dhambi na wote tutachukuliwa ni wenye dhambi kwa matokeo hayo sasa inapelekea kwa jambo la pili katika adamu tulipokea mauti angalia sehemu ya pili ya msalwa wa kumi na mbili na mauti kwa kupitia dhambi ikaenea kwa watu wote sababu ya dhambi angalia dhambi ilitawala katika kizazi chote sababu ya dhambi sababu hakuna kibaya kama kifo kama umewahi kuwa msibani hasa kifo cha mtu aliyekufa na umri wakati utasema kuna umuhimu gani wa kuwa ulimwenguni kwa nini hii imetokea watu wanakufa sababu ya dhambi mshala wa dhambi ni mauti lakini hapa kuna kitu ni sababu ya dhambi ya adam watu wanakufa sasa naomba nihakikishe katika njia mbili kwanza inasema katika msala wa kumi na tatu mpaka sheria hii mpaka wakati wa musa dhambi ilikuwepo ulimwenguni lakini dhambi haimgusi mtu mpaka sheria lakini watu wote watapitia kifo kwa nini kwa vile mtu mmoja alitenda dhambi hebu tuangalie jambo la tatu katika adam tunapokea hukumu ya hatia naomba nieleze hii kwa umakini mungu alimwambia adam katika siku utakayokula utakufa lakini hakufa kimwili moja kwa moja aliishi mamia ya miaka baadaye kwa hiyo inaongelea kifo cha kiloo kama blues alivyosema mwanadamu alipotenda dhambi mungu akaondoa roho akafa kiroho akajitenga na mungu na hii siyo hukumu ya milele watu hawaendi moja kwa moja baada ya anguko kupata hukumu ya atia wanaenda kuzimu kwa sababu wanamkataa yesu wakati huu watu wanajiondoa kwa mungu kwa dhambi zao lakini mungu kwa upendo wake alimleta yesu katika ulimwengu awe mkombozi wetu na injili inatolewa na biblia inasema watu wataangamia si kwamba kwa sababu ya dhambi bali kwa sababu ya kujiondoa kwa mungu na watabaki kutengana na umilele wake kama hawatampokea yesu kristo lakini kwa nini watu watapotea mbali na umilele kwa vile nuru ili kuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru walichagua kutoenda nuruni walichagua kutokumwamini yesu walichagua kuto amini kuwa na maadui na mungu kwa hiyo kipengele ninachoweka ni kuwa watu wote wako chini ya hukumu na hatia ambayo ni hukumu ya kutengwa hatia siyo maamuzi ya adhabu inayokuja katika siku ya hukumu hii ni siku ya neema ambayo injiri inaenea lakini mwanadamu bado yuko katika hukumu ya kufa anaweza na unaweza ukanielewa hivyo ndiyo maana tunahitaji injiri kwa watu hapa kuna jambo la nne na la mwisho katika adamu mauti ilitawala katika ufalme mstari wa kumi na saba kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja sasa basi neno kutawala ni neno la mungu lenye nguvu ina maana dhuruma kama mtu anatawala anakumiliki anakuwa bwana wako na tunaendeshwa na kifo ikiwa tukifikiri juu yake tunajua tunaweza kufa tusipokuwa makini amen ulimwengu umekuwa ukijifunza kupambana na magonjwa jinsi ya kushughulikia kansa na zaidi kwa vile kifo kinatawala na tunajitahidi kudhibiti na kupunguza kwa juhudi tunatuwezavyo tunajifunza kutunza afya ili tulefushe maisha kwa nini kwa vile kifo kinatawala tunajifunza kufundisha madereva kuhusu usalama barabarani tunajua tunaweza kufa kwa kuzama ufukweni kwa hiyo tunaweza na tunaweka walinzi kulinda kuogelea kuwa na bendela yote kama hayo kifo kinatawala kinatawala kwa vile kinaning'inia juu yetu na tunajaribu kukwepa tunajaribu kubaki hai lakini wimbo ule ule wa kizazi cha binadamu ni wimbo wa nyuki baki uishi si ndio angalia jinsi wimbo ule ule wa kizazi cha binadamu unavyoweza kuenda kwa vile kifo kinatawala si ndio angalia jinsi gani unaweza kuenda kwa sababu kifo kinatawala sasa yote haya kwa vile tuko katika adam sasa niseme kuna kitu tunapenda kusikia sio kitu tunafurahia kusikia wala si kitu tunapenda kuendelea kuwa nacho si haki na tuko waaminifu watu wengine wangefikiri ningetamani baada ya adam kuniwakilisha ningejiwakilisha mwenyewe asante sana nafikiri ningefanya kazi njema nafikiri tukifika mbinguni tutakuwa na msululu mrefu sana watu wanataka kuongea na adam naweza kuwa na neno na wewe ndipo panga mstari kweli ungefanya kazi nzuri kuliko adamu kabisa alikuwa na uheri zaidi kuliko sisi hakuwa na asili ya dhambi alipotenda dhambi hakuwa mfano wa kwanza wa, kufu, wa kufuata makosa mabaya yalimpata na yalipatikana katika kibali chake nafikiri kuna kufanana kuwa tusingegeukia katika mazingira tuliyopo unajua januari mwaka huu ile meli ya Costa Concordia iligonga katika mwamba wa ufuko wa itali na kuzama watu wengi walikufa na leo naodha wa meli amefungwa akitumiwa kusababisha vifo vingi sitoi hukumu kwa vile kesi haijasikilizwa nasema tu amefunguliwa shtaka inasemekana hakufuata njia sahihi alienda sehemu nyingi inasemekana alikuwa anajizungusha zungusha kwa mikogo kujionyesha mengi alisema sasa hebu fikiri ulikuwa mmoja wa abiria katika ile meli iliyozama na ukasikia hayo yote je utaendelea kutembea juu ya meli kumtafuta naodha yuko wapi ungepanga maswali mengi ya kumuuliza naodha au umesikia tayari ameluka nje ya meli alikuwa kwanza kutoka utasema sasa nani mhusika hapa au bodi ya uongozi nataka kujua nionane nao nataka namba zao pia anwani pepe zao naweza kupata maelezo je utafanya hivyo hapana meli inazama lakini kuna meli nyingine inakuja kwako sawa? je utawaza nini nataka kuingia katika ile meli tutamuuliza maswali mengi tukifika nchikavu lakini kwa sasa nataka kuingia ndani ya ile meli amen kuna meli nyingine jina lake ni yesu amen sasa tuangalie mstari wa kumi na nne walakini mauti ilitawala tangu adamu mpaka musa nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi Ifana nayo na kosa la adamu aliye mfano wetu atakayekuja adamu alikuwa mfano na ukionacho kwa adamu kinafanana ndani ya yesu ni nini kifananacho kwamba mungu alimchagua adam kuwa kichwa cha kizazi chake kama mwakilishi wa watu wake na alifanya agano na akawaambia unachofanya kitarithishwa katika vizazi vyako madhara ya maamuzi yako yataenda kwa kizazi chako na umekuwa mfano wa yesu kwa maneno mengine mungu alifanya kitu hicho hicho kwa yesu mungu alimchagua kichwa kwa kizazi kipya amen kwa kweli paulo analiweka hivi mtu wa kwanza alikuwa duniani aliumbwa kwa udongo mtu wa pili kama yule ni bwana kutoka mbinguni na anasema haya mtu wa kwanza adamu alifanyika kwa mwili na mtu wa pili ni roho wa uzima kwa hiyo yesu ni mtu wa pili na adamu wa mwisho kwa hiyo kuna vizazi viwili si ndio? yeye ni wa pili na wa mwisho hayupo katikati kwa hiyo uko katika adamu au katika kristo unaelewa hilo na kama tulivyoona kile alichofanya adam kiliambukiza kizazi chote penda usipende ndivyo ilivyo marafiki sasa mungu alifanya agano na yesu hakufanya agano na wewe na ukuti popote ambapo mungu alifanya agano na wewe katika bibria alifanya agano na yesu anasoma katika isaya 42 na unasoma katika isaya 49 tena hatujapata muda wa kutosha kuangalia ila kimsingi alisema yesu alitimiza maagizo ya agano atawaweka wafungwa waliokuwa katika adamu tutawekwa huru kutoka adamu ataleta wokovu si kwa wayahudi tu bali hata mataifa na kama tusomapo katika kutoka maandiko mbalimbali tunasoma kuhusu agano kama tuliposoma mezani yesu alisema hii ni damu ya agano jipya hicho ndicho yesu alikifanya msalabani katika msingi wa agano amen sasa kile anachotupa yesu kwa sababu tuko ndani yake sawa hebu tuangalie vitu vile tutasoma hivi kwanza neno linasema faida ya yesu zimetufikia wote kwa mtu kifo kiliingia na mtu pia ufufuo na kifo kwa hiyo katika adamu wote wanakufa na pia katika kristo wote wataishi amen sasa hivyo ndivyo nafasi yetu katika kristo katika kristo tulifanywa wenye haki sura ya tano msaro wa kumi na tisa kwa kutotii mtu mmoja wengi waliingia dhambini na kwa utii wa mtu mmoja wengi walifanywa wenye haki sasa kumbuka neno fanywa maana yake kuwajibishwa walichukuliwa na mungu kama wenye haki utii wa neno hebu tuulize swali kutotii kwa nani ulifanywa mwenye dhambi je kuna husiana na sheria tulimalizwa na sheria ya mungu hatuhusiani na wewe kwa misingi ya sheria anahusiana na wenye na wewe kwa kile yesu alifanya na kwa vile yesu alifanya kwa uaminifu wake kiukweli utaenda na mimi kwenye mstara wa kumi na nane inasema kwa tendo moja la uaminifu hebu tuangalie hapa kwa hiyo kwa kosa la mtu mmoja kosa moja hukumu ikawafikia watu wote matokeo ni hatia japo kwa tendo la haki la mtu mmoja umoja ndivyo na kipawa bule kikawafikia watu wote ufikiwa kufanywa wenye maisha na msamaha wa yesu alitenda tendo moja alikuwa mwaminifu hadi kufa katika bustani alisema kama kuna njia nyingine kama ipo njia mbadala mungu akasema njia yangu ni njia hii na akajikabidhi kwa msalaba alikuwa mtii hadi mauti maisha masafi maisha yasiyo na doa ya bwana yesu kristo yalitupwa msalabani hili si sawa marafiki sijawahi uh, wasikia wa kristo wakisema hili si sawa kama vile ilivyokuwa kwa dhambi ya adam kutuingia sisi hii si sawa kwa kristo kufa kwa dhambi zangu nilitaka nife kwa nafsi yangu hapana hatutaki dhambi ya adam ikae kwetu lakini hakuna tatizo dhambi zetu zisafishwe na yesu na aliisha maliza maisha yake ya haki hayo ayamimine kwetu hatuhitaji usawa hii ni neema hiyo ni neema ndugu marafiki na sielewi kabisa lakini nitasema uh, sielewi kabisa lakini nimejifunza huhitaji kuelewa kile kitu kila kitu ili kuwa na ima. nilikuwa naongea na mtu mmoja wiki hii kuhusu umbaji sikuelewa kutoka bila kitu mungu aliumba ulimwengu kutoka kwenye sheria ya sayansi na fizikia siwezi kuelewa kwako hili jinsi vinavyoonekana vimetangazwa na visivyoonekana na ulimwengu ulitengenezwa kwa neno la mungu sielewi lakini waandishi wa Biblia alisema kwa imani tunaamini ulimwengu ulitengenezwa kwa neno la mungu kwa imani tunajikabidhi kwa hilo huu ndio ufunuo wa neno la mungu tunajikabidhi ndiyo imani angalia hii njia ya mungu ya haki aliyotimiza yesu kristo haki ya mungu na tukiamini katika yeye tunahesabiwa haki sasa wayahudi hawakukabidhi kwa hiyo paulo anasema walikuwa wajinga wa haki ya mungu wakijitahidi kufanya haki yao wenyewe na hawakujiachia kwenye haki ya mungu marafiki huu ni ufunuo katika kristo tumefanywa wenye haki mungu anasema jikabidhi kwake huhitaji kuielewa kwa wengine hii ni injili inatangaza zaidi ya yote imani jikabidhi na utafanywa mwenye haki amen namba mbili katika kristo tunapokea uzima sawa katika adam tumepokea mauti katika kristo tunapokea uzima nini kinaleta uzima roho wa uzima alipomtokea adam ilikuwa dhambi mshahara wa dhambi ni mauti maisha yakazimika mungu akaondoa roho wa mwanadamu adam akabaki bila mungu amekufa kifo cha kiloo wakati yesu alipokufa msalabani dhambi ya ulimwengu ziliwekwa juu yake nini kilitokea kwa yesu uzima ulimtokea roho alimtokea akafa alipochuku, alipochukuliwa na mwili wake msalabani uliokufa hakuna uhai walipomuweka kabulini na kumlaza juu ya kiganja cha mwamba alilala tu lakini hakuwa hapo uzima wake uliondoka alikuwa amekufa lakini alipofufuka tena kutoka wafu alitupa sisi uzima mpya amen aliye na mwana anao uzima na sheria ya uzima mimi ndimi ufufuo na uzima nimekuja ili uwe na uzima na kisha tere lakini wengine watasemaje hatuwezi kupokea uzima huo kama vile adam alivyopoteza katika bustani ya eden alikuwa na uzima kisha akapoteza hapana kuna tofauti adamu alikuwa na uzima sisi tunao uzima wa milele unaweza poteza maisha huwezi poteza uzima wa milele haleluya hautabadilika na huo ndio ufufuo tulionao katika maisha ya kristo kama bruce alivyoeleza tunaona uzima ndani yetu hatuhitaji kuwa na watu wazuri tumwachie yesu aishi maisha yake ndani yetu sisi matunda ya roho ni upendo furaha amani ndicho kazi itakayotoka katika maisha ya yesu kristo ndani yetu amen namba tatu katika kristo tunapokea kusamehewa dhambi zetu unaona adam alitenda dhambi akawa mwenye dhambi Amen. angalia msala wa kumi na sita na kalama si kama ile ilivyokuwa kwa mmoja alitenda dhambi unajua kuna kulinganishwa lakini kuna tofauti lakini hii si kulinganisha hii iko viwango bora imezidi zaidi tuko zaidi ndani ya kristo kuliko tulivyokuwa katika adamu ngoja nieleze na kipawa si kama ile ilivyokuwa kwa mmoja aliyetenda dhambi kwa vile hukumu ilitokana na kosa moja alitenda na alileta atia lakini kipawa huru ilitokana na makosa ya wengi alitenda msamaha dhambi moja alitenda kwa kizazi chote yesu alitimiza haki tumesamehewa kwa dhambi ngapi je alitenda alisema sawa nirakusamehe dhambi moja zaidi ni juu yako unapata nafasi ya pili hapana makosa mengi kiu kweli mangapi yote makosa yote yaliwekwa juu yake kila dhambi tuliowahi kuitenda ilishughulikiwa msalabani mungu asifiwe ndio maana ni muhimu kama watu walio katika kristo leo si ndani ya adam tuwe hatutendi dhambi hapana tunatenda dhambi dhambi hatuko kamili tunakuwa katika neema na safari tunaendelea kugeuzwa na kufanana na kristo lakini inabidi tusiwe na dhamira ya dhambi tunatakiwa tuwe na dhamira ya haki kwa sababu ni wenye haki wa mungu ndani ya kristo yesu amen namba nne katika kristo tunapokea wingi wa neema na kipawa cha haki na tunatawala pamoja kama wafalme unajua mauti ilitawala ndani ya adamu na tunatawala kama wafalme unapata ulio sahihi tunasoma hivi msara wa kumi na saba kwa maana ikiwa mtu mmoja alikosa mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja zaidi sana wale waliopokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja yesu kristo hebu tuangalie hayo mambo matatu kwanza wingi wa neema tunapokea wingi wa neema na neema ndio kila kitu mungu ametenda kwetu sheriani kile tunachotaka kutenda kwa mungu neema ni yote aliyotenda mungu kwa kupitia bwana wetu yesu kristo amen na hauwezi kuelewa kwa uhalisi kama unaifunga neema tunaendelea kwa sehemu yetu tunachosema kwangu ni kwamba hawajui neema wanajaribu si neema ni kitu pekee kitakacho kutoa dhambini jaribu unapojaribu kujifunza au weka mipaka na uzio wa neema sio neema ya mungu ni nyingi penye wingi wa dhambi neema uzidi zaidi haleluya haijalishi hali yako ikoje hasa haijalishi historia yako ikoje neema inajaa zaidi amen ni neema tele na tunapokuja kwa mungu tunakuja kwenye kiti cha neema mungu anatawala kwa neema na inasema hebu tusome tena zaidi wanapokea wingi wa neema angalia katika adamu tulizaliwa katika adamu ulifikaje katika kristo inabidi uamini haya sio mafundisho kama wengine wanavyoamini universalism kwa vile sio wote wako katika kristo inabidi upokee wingi wa neema ya mungu amen njoo kwenye shina la msalaba kama wote tulivyofanya ndivyo mimi na mwenye dhambi katika adam na najua niko chini ya hukumu na hatia ya mwisho nita tenganishwa milele na mungu lakini yesu alikufa katika nafasi yangu ya hatia na muamini yesu kristo na kisha nimebatizwa katika kristo tuko ndani yake na tuko nje ya adamu ndani ya kristo tunapokea wingi wa neema tunaishi ndani ya neema ya mungu na kinachotokea sasa ni kwamba tunapokea kipawa cha haki angalia adamu hakuwa na haki alikuwa asiye na kosa na alipotenda dhambi lakini ilikuwa katika matazamio alikuwa na kuelekea dhambi uwezekano wa kutenda dhambi sisi tuna haki isiyogeuzwa haki isiyogeuzwa amen unakumbuka adam alipotenda dhambi kwa nini mungu alimfukuza bustanini kwa vile kulikuwa na mti kule unaoitwaje mtu wa uzima na ukila ule utachukua hali yake au hali ya uliopo mungu hakutaka ashiriki mti wa uzima si tu kwa vile alikuwa mwenye dhambi angebakia hivyo muda wote angetengeneza hali hiyo muda wote milele katika ile hali lakini tukija kwa kristo tumehesabiwa haki na tena tunashiriki mti wa uzima tunakula huru mti wa uzima ina maana hali yetu haibadilishwi sisi ni wenye haki tusiobadilishwa kwa hiyo ni habari njema amen haleluya kwa hiyo ndani ya kristo tunapokea wingi wa neema na kipawa cha haki na tunatawala kama wafalme tunatawala katika maisha kiukweli inasema mara mbili katika sehemu hii huwa tunatawala kwa neema inatawala katika haki tunatawala kwa vile tu wenye haki tunatawala juu ya nini tunaitawala dhambi kwa kuanzia na kujua kwamba dhambi haitatutawala kwa vile hatuko chini ya sheria tuko chini ya neema amen hatuko kamili tuna dhambi lakini hatuna rehema ya nguvu ya dhambi tunakuja kwenye neema ya mungu inayozalisha uhakika katika maisha yetu uhakika wa maisha ya ushindi kutembea na ushindi wa dhambi na mungu ana mpango wa ajabu na si kwamba tuzidi kugeuza zaidi na zaidi kufanana na yesu kristo zaidi na tufananishwe na kuacha dhambi nyuma na kuwa zaidi na sura yake tunatawala juu ya dhambi bwana asifiwe dhambi haiko ndani yetu haiko mwilini mwako biblia inasema hakuna dhambi ikaayo ndani yako isiyokombolewa hivyo miili yetu lakini tunayo asili mpya tunayo asili mpya inakaa katika miili ya asili lakini kiongozi ni asili mpya kwa hiyo tunachagua nini miili yetu itatumika sasa miili yetu inabadilishwa kuwa watumwa wa haki kwa utakatifu tunamtumikia mungu kwa miili yetu tunaitoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu tuna uwezo wa kufanya vile dhabihu amenidhile vile dhambi haina utawala katika miili yetu kitu kingine tunao ushindi juu ya shetani haya ni mambo ambayo wakristo wengi wanashindwa kuelewa na usipoelewa utakuwa mtumwa wa dhambi inafanyikaje kazi inafanyika hali mbaya zaidi unakuja na kazi kubwa zaidi ya kushinda dhambi na binafsi inafanya iwe mbaya zaidi kwa vile kile unachokiangaikia zaidi unakitolea nguvu zaidi katika maisha yako kama unapambana na tatizo usiangalie tatizo mwangalie yesu aliye haki yako amen watu wanamwangalia shetani na kumwongelea shetani kwa vile hawajui kuwa sisi ni zaidi ya washindi ushindi ulishapatikana hatuhitaji kumshinda tayari ameisha kushindwa asante mungu atupae ushindi hauhitaji kupata ushindi anakupa ushindi huu ndio ushindi ushindao ulimwengu hata imani yetu amen kwa hiyo tunatawala katika maisha mkuu ni yule aliye ndani yetu kuliko yule aliye katika ulimwengu bwana asifiwe na ukijua hilo kuwa kinachokuletea tofauti amen kinaingia tunachokitawala ni kifo sawa tunakufa kama nilivyosema mili yetu haijakombolewa lakini kifo sio tatizo kwa kweli kwa heshima marafiki si kupunguza nini unachokipitia sasa kwako bali marafiki wengi wengine sijui nini juu ya kifo nini sana juu ya kifo mpango wake ni huu kwa kipindi tunatenganishwa na sisi hatuhofu usihofu juu ya wale waliotangulia wako sehemu bora kuliko wewe na mimi ninaamini hawahitaji kurudi watasema nitakuta ukifika huko sirudi nyumbani sirudi nyuma huko kwa hiyo wako sawa bwana wasifiwe lakini kuna kutenganishwa anaimba kwa muda kitambo nitakuwa na baba ni kwa kitambo tutakuwa pamoja utakuwa mkutano mkubwa na watakatifu ndiyo maana agano jipya haliongei kifo kama kifo inaelezea kulala kwa muda kitambo kufumba na kufumbua uko hapa kitambo tu muda utakuwa mbele za bwana na wale wote walio wake waliotangulia kwanza na malaika katika uwepo wa kristo haleluya tunatawala katika maisha hakuna hofu ya kifo yesu anatawala na amewaachilia wote ambao maisha yao yalimilikiwa na hofu na kifo bwana asifiwe uko aidha katika adam au ndani ya kristo katika tendo moja utapitia sasa amini bwana yesu asifiwe tuko ndani ya kristo historia yetu ndani ya adamu ilikwisha ilifika mwisho sisi siyo matunda ya awali sisi ni matunda ya msalaba na ufufuo ushindi wa kristo haleluya sasa inaamua nafasi yako ni nafasi yako itaamua hali yako na ubora wa maisha kuangalia hali yako kiukweli ni kuenenda mwilini kuangalia nafasi yako ni kutembea naro. na roho naomba nifungue maneno kutoka kwa john Wesley aliyesema hivi usifikiri mwenyewe nje ya yesu kwa vile uko katika kristo uko na haki umepokea maisha ya kristo unatawala kama mfalme katika maisha haya amen hebu tuombe pamoja asante mungu wetu bwana wetu kama tulivyoangalia kifungu hiki pamoja tunasema tena si sawa lakini ni ajabu mno kwa ajili hiyo ulituchagua kutushughulikia wote ni bwana uliyeja neema utubalikie si kwa sababu ya sisi bali badala ya sisi unatubaliki kwa sababu ya yesu kristo na mungu tunayo haki isiyobadilishwa kwa sababu ya yeye tumepokea wingi wa neema tumepokea maisha yake na bwana tunatawala katika maisha tunashukuru kwa hilo bwana na naomba tupe ufunuo na utambulisho wetu ndani ya kristo yesu utakaobadilisha maisha yetu yote naomba naomba katika jina la yesu amen